Yes, bwana, mambo vipi guys? Matumaini yangu huu mzima wa afya na umechela, unaendelea kuenjoy zile update za kimichezo ambazo zinakuwa zinadondoka hapa kwenye hichi kituo chako bora kabisa cha kiburudani. Nazungumzia Issa Sport B. E bwana, kama tunavyofahamu hapa ndo nyumba ya kiburudani, zile update zote za kimichezo kuhusiana na mechi zinazokuwa zikiendelea duniani kote kwa ujumla, hapa ndo mahala pake. Tunachokuaga tunakifanya, tunahakikisha kwamba tunakusogezea kila update na story yote ambayo itakuwa ikiendelea, matukio yote ambayo itakuwa yakiendelea kwenye mechi husika, pindi ambapo mechi hiyo inaendelea, tunakuwa tunakuhakikishia kwamba unapata update zote ambazo zinakuwa ziki